Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kufungua screen keyboard katika kompyuta yako. Sometime inatokea keyboard ambayo upo nayo ambayo ni physical keyboard inakupa tabu kuweza kuitumia, pengine kompyuta sio ya kwako, kwa hiyo unahitaji kufungua screen keyboard kwa ajili ya kuweza kutumia na kufanya kazi zako. So kuweza kufanya hivyo nitakupitisha leo katika njia mbili za kuweza kuipata keyboard yako katika screen yako na kuanza kuitumia. Njia ya kwanza ni kwa kupitia keyboard shortcut, ambayo shortcut tutakayotumia ni kwa kuclick key ya window key bila kuachia, ukaclick control then ukaclick O. Utakapofanya hivyo basi on screen keyboard yako ita-appear katika kompyuta yako na utaweza kuiona. So acha mimi ni click hapa katika kompyuta yangu window key then control key na O bila kuachia, zote kwa pamoja. Basi kama unavyoona hapa on screen keyboard yangu imeweza kuapia na nina uwezo wa kuitumia hapa kuweza kufanya kazi zangu ndani ya kompyuta yangu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufungua on screen keyboard kwa njia ya kwanza. Sasa njia ya pili ni rahisi sana, nayo kuweza kuja tu hapa katika sehemu ya search ukaandika on screen keyboard then ukaweza kusearch tu, hii tayari imekuja hii hapa juu, ukaclick na ikaweza kufunguka na ukaweza kutype kama kawaida kama unatumia physical keyboard, lakini utakuwa unatumia keyboard yako ambayo inapatikana katika screen. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kufanya kazi zako kama kawaida bila tatizo lolote. So kila mmoja na mapendeleo yake, wengine wanapenda kutumia keyboard ambazo zinakuwa katika screen kama hivi. Kwa hiyo una uwezo wa kuweka kwa kupitia hizo njia mbili ambazo nimekupa. So asante sana, tukutane katika video inayofuata. Share na wengine wapate kujifunza. Usiache kusubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Nitakuja kufahamisha jinsi gani ya kuweza kutumia hii keyboard, on screen keyboard katika kompyuta yako. Kama unavyofahamu ipo tofauti kidogo na physical keyboard ambazo tupo nazo. So usikose video inayofuata. Asante sana.